Mke wangu, barafu wa moyo wangu, kitulizo cha macho yangu. Nifanye nini ili uache hizi tabia? Na huyo anti, nimlipe nini ili yaendane na haya anayonifanyia? Yeye anajua nini ninachokula, anajua nini ninachovaa, anajua mwanangu kaenda shule au hajaenda shule. Yeye ananisindikiza mpaka katika gari na kunitakia safari njema. Nimlipe nini huyo msichana wa kazi? Salam baba, za huko? Alhamdulillah. Nurati hajambo. Anako yupo?
Mama, yupo, yupo sebleni. Yupo anaangalia TV, nimpeleke simu. Hapana, usimpe. Sisi alhamdulillah tuko salama. Aya, mimi nilikuwa nataka kujua tu kama ulifika salama. Namshukuru Mungu. Nimefika salama alhamdulillah wallah. Haya, basi kila la heri. Naye amepanga vizuri lakini TV kaiacha hivi wazi. Yurudi, siwezi kaiweka wapi? Anti! Nyama mama! Anti! Nyama, kuna TV umeacha vile remote iko wapi? Mimi siangalii TV mama, labda ni remote. Basi nenda kaniletee remote. Maana hapa nimetafuta sijaiona. Leo kutumatuma kama vile mwezi mchanga. Sasa leo ngoja nimkomeshe. Anzi! Una sote uko wapi? Anaitwa muda mrefu. Anzi! Hata kulikoni hayuko. Anzi! Anzi! Watoto wa makala kipumbavu hawa, lakini itakomesha maana na wajibu wote. Inti na mamshafi, punguzeni. Kepi na we umo. Subirini, yote na wajibu. Mama. Nini bana Nurati? Mama nisomeshe. Nura tusisumbue. Napolea mama. Antiku wapi? Leo. Antiku wapi? Takusomeshe na anti, takasomeshe na wewe. Nura. Anti. Anti. Njoo. Unafanya nini huko ndani? Basi nisomeshe na mimi mtoto kwenye kitabu, takusumbuliwa. Thank you.
namaanisha hizo kelele za konjo uzisikie au? Anti nakwambia tena usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Naona siku hizi ulipokuja hapo ulikuwa mwepa hapa. Usi! Sasa hivi kidogo shafu linatoka toka unang'ang'a unajifanya jeuri. Anti tena nisikilize kwa makini, sio kama kazi zangu siziwezi, naziweza. Basi tu tunasaidiana upate risk upate vipesa vya kununua vitu vyako vidogo vidogo. Kwenda kamtizame Nura tuko. Shenzi. Wewe dondoke. Nani? Naumo. Siumwe. Na nini sasa? Ila mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu nampenda sana. Lakini mke wangu kila siku ananionyesha vituko vipya vipya tena vipya. Donaki. Tena afadhali naona hivyo nilivyokuwa nilipata nyumbani. Lakini haya nimepata nikiwa niko huku. Rafiki yangu. Yanzidi kuniumiza. Nikata. Ni haya. Na rafiki wa ajabu kama wewe. Ukisikia uzwazwa ndo huo. Mimi nilikuwa siamini kama wapo wanaume kama wewe. Wewe mwanamke anakusumbua kiasi hicho? Huyo mwanamke hakufai. Piga na chini, oa anti. Huyo anti ndo mwanamke anayejali. Wewe anafikia muda anakupigia simu unafika salama. Wewe unampigia mkeo bado atakupokea hapo kesho? Yaani hiyo bahati ningeipata mimi. Zamani shika hapo kama wani piga chini, piga goli. Acha mkeo muoe anti. Wanawake 11 nishaacha. Wapumbavu huwa wanawake. Hawajui wajibu wao. Sasa wewe bahati kama hiyo unaiacha. Twende zetu. Oa anti, huyo anti huyo ndo anakufaa wewe. Wewe utabaki upumbavu upumbavu kila siku nina matatizo na mke wangu. Twende zetu. Tuondoke. Okay.